mauaji ya wananchi hapo Kenya, wakatupwa hapo ndani ya simu ya masimu mbalimbali. Wasimamishe hivyo vitiko, vitendo vibaya vya kinafiki. Zaidi ya hayo tutakuuliza baadaye. Asante sana kutoka hapo sehemu za Kenya, Nairobi. Tuelezee zaidi ya hayo. Binadamu hapo Kenya vikoje? Halo mtangazaji wa habari, tuelezee habari kanuni hapo Kenya. Tuambie mkoje, vikoje, mko namna gani? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji. Tuko karibu na wajenzi wanakifanya, wanaandamana peacefully, but serikali imeweza kuinfiltrate maandamano. Imesha ingia ndani kisiri na kuua wananchi. Tuelezee mengi ya hapo. Zaidi ya hayo, because hawataki kufanya jinsi ambavyo vijana hawa wanahitaji, and that's why tumeweza kuona violence, jinsi ambavyo umeweza kumsikia Secretary General akizungumza kwa United Nations, ambapo serikali imeweza kuhaya guns wale ambao wanatembea na mpini wa jembe. Naelewa mpini wa jembe ni ule mti ambao unawekwa kwa jembe ili uweze kukusaidia kulima. Mpini wa jembe ndio unatembea nao, wanakupata ukiandamana, wanakufungua, wanakuchapa nayo. That is what we call violence, kitu ambacho muungano wa umoja wa kimataifa wameweza kukikataa. Wamekashifu kitendo hicho, wamevikataa kabisa. Tishiwa madhira kama haya, no one demands aweze kupitishiwa mateso kama hayo. Ikiweza kuangaliliwa vizuri, vijana hawa ambao wanaandamana, sio eti kwamba wanataka kulibomoa taifa la Kenya, sio eti kwamba wanataka kuweza kuharibu mali ya Mkenya yote. Hapana, kutetea haki wa taifa na uhuru wa taifa yao Kenya. Uzuri ni ule ugani umeweza kumsikia Secretary General akizungumza, anasikitika. Ndiyo, kumaanisha serikali yetu haifanye kazi. Serikali haijaweza kuanzisha uchunguzi wakamate wale ambao wameweza kuwaua wananchi hawa. Ukimya wa serikali ukoje bila kuunda jopo la kuchunguza wale maafisa wa polisi wenye waliweza kuwaua wao wananchi 50? Ni ishara kwamba serikali ndiyo imeweza kuhusika kwenye mauaji ya hawa wa Kenya. Wakenya hawa hawakukuwa na hatia yoyote. Ndiyo, walikuwa wanaitakia haki zao, mambo mazuri. Secretary General wa muungano wa United Nations, ama ukipenda umoja wa kimataifa, anakashifu kitendo cha utekaji nyara wa wananchi, yani abductions, au watu wasiteke nyara kwa wananchi, wasiue wa Kenya kwenye maandamano yao ya amani. Kenya nzima, Kenya kwa ujumla, wananchi wamekasirika zaidi ya hayo. Wanataka mabadiliko nchini Kenya. Kosa, hata katiba yetu inasema hivyo. Kama mwananchi ameweza kukosea, yule mwananchi yuko na uhuru wa kuweza kujulishwa kwamba tunakukamata kwa hili, hili na hili. Namweza kumkamata kipindi cha mchana. Ndiyo, hapana usiku. Lakini hii serikali ya mtoto wa mcha Mungu, serikali ya pasta, inaingia wa Kenya saa 9 ya usiku. Au kiba ya usiku. Ruto. Ruto. Unasema Ruto ni pasta. Mwa nyumba wanamkamata yule mtu ambaye wanataka kumkamata. Wanamfunga macho. Ah, kimafia. Wanamwachia tu mapua aweze kupumua nayo.
wakiwa njiani kumpeleka mahala ambapo hapajulikani, wanamchapa, wanamchuna, wakimuuliza maswali mengi mengi. Mkenya yuko na uhuru wa kulimain silent au la, lakini hii serikali inakufunga, inakucharaza, wanakucharaza, wanakupiga piga haki za binadamu, haki za mwanadamu, wana yani wana zipiga marifuku ili uweze kujibu maswali jinsi ambavyo wanataka. Ah, hapo ndipo tumeweza kufika. Sasa iwezekana hapo. Umeweza kumsikia Secretary General wa muungano wa United Nations akikashifu kitendo ambacho pia na yeye amekasirika zaidi. Ambao waliweza kujitolea kuwatibu wale waandamanaji ambao maybe wataweza kupata majeraha kipindi ambapo wanatetea haki zao. Wanatetea haki zao, kuwapiga risasi. Sio ngumu, sio lazima wapige risasi. Yao madaktari ambao wanapeana matibabu kwa namna yoyote. Kwa hayo maandamano ya wananchi kwa ujumla. Wale ambao wananasa picha ili kuweza kuwaelezea Wakenya jinsi ambavyo mambo yalivyo nchini Kenya, wanapigwa risasi. Yeah. ICCJ wanafuatilia haya mambo. International Criminal Court wanafuatilia haya mambo ambayo yanaendelezwa katika taifa letu kweli. Wana piatua mtu risasi kwa mwili na wanamuua. Hapo hivyo ni vibaya sana. Hakuna mtu anaweza kuvikubali hata. Kama wanafuatilia, wameweza kufikisha wapi uchunguzi wao? Wanavifanya kimakisudi. Kwa Mkenya mmoja, wawili, watatu, mpaka 50 ni kitendo ambacho hakitakikani. Hakitakikani. Wananchi wanatetea uhuru wao. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya United Nations kuweza kukashifu kitendo ambapo serikali inatumia nguvu kupita kiasi kuwakamata, kuwaua, kuwatesa, kuwapiga risasi pamoja na tear gas waandamanaji bila kusaza watangazaji, bila kusaza madaktari? Tupate hapo, ni bad news kuelekea kwa Wakenya. Kama President Ruto anafuata katiba, akifuata katiba, afisa wake wa polisi, kipindi ambapo kipindi gani wanaandamana kwa amani, maafisa wa polisi wanatumia risasi wakapiatua wananchi. Siongei porojo, risasi, risasi. Bona maafisa wake wanatumia tear gas ambayo ni ya kemikali, kuna sumu hapo. Bona maafisa wake wa polisi wanatumia maji ambayo yametiwa kemikali ya kuwasha, ya kuwasha kumaanisha wa vijana. Muungano wa Umoja wa Kimataifa, jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza hapo Secretary General, unasemaje zaidi ya hayo kwa wajenzi na mapolisi na wanajeshi na serikali ya Ruto kwa ujumla hapo Kenya? Akizungumza anasema hivi, kulingana na katiba ya Kenya, because muungano wa Umoja wa Kimataifa, Umoja wa Kimataifa nasemaje ya kila taifa, katika kipengele cha katiba ya Kenya, huyu Secretary General ameweza kusema hivi. Vipi? Kenya ama Wakenya wako na uhuru wa kuweza kuandamana peacefully, maandamano ya wananchi wa Kenya wa Gen Z kwa njia ya amani, maandamano ya umoja na ukweli hapo kwa udongo wa Kenya kwa ujumla, bila ya kuweza kupewa risasi. Ndio kitendo ambacho vijana wa Gen Z wanakifanya, wanaandamana peacefully, but serikali imeweza kuinfiltrate maandamano ya vijana hawa. Inaweka pia
police officers ndani ya wajenzi na kuwachunguza na kadhalika wauaje, yani kuleta vuguru hapo na madhambi mbalimbali ya kadhalika, because hawataki kufanya jinsi ambavyo vijana hawa wanahitaji. That's why tumeweza kuona violence ndani ya Kenya, ambapo umeweza kumsikia Secretary General akizungumza. Ndio violence ambapo serikali imeweza kuhaya guns wale ambao wanatembea na mpini wa jembe. Naelewa mpini wa jembe ni yule mti ambao unawekwa kwa jembe ili kuweza kukusaidia kulima. Mpini wa jembe ndio unatembea nao, wanakupata ukiandamana, wanakufungua, wanakuchapa nayo. That hiyo ndio vuguru ya yuko hapo Nio. Kenya. Ni Nairobi and in Kenya with Secretary 16. Tuelezee. Mwezi wa Julai mwaka 2024 kwa ujumla wa Kenya 50 wameweza kuaga dunia. Wameaga dunia tulipoweza kuanza maandamano. Kenya yote nzima. Muungano wa United Nations wanasemaje? Ambao unasimamia haki za kibinadamu, haki za kibinadamu hapo Kenya. Yaani ukipenda kwa lugha ya Kiswahili, Umoja wa Kimataifa wanasemaje? Ya haki za kibinadamu. Wameweza kukashifu International Human Rights. Wakenya wananyanyaswa, wengine wanatekwa nyara, wengine wanapigwa risasi, lakini serikali imetulia. Serikali ndiyo inawateka nyara, yani Ruto ye mwenyewe kwa high command ya kwake anaanza kuteka nyara wananchi, vijana na wasichana wajenzi kwenye maandamano yao ya amani na uhuru kwa jamhuri ya Kenya hapo. Wakitetea wanataka mabadiliko kwenye siasa. Kenya with Secretary Jones is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. We're also very concerned about reported cases of targeted arbitrary detentions. It is very important that the rights of people to demonstrate peacefully be upheld. As we say anywhere around the world, it is up also to authorities to ensure that those rights are respected and that all incidents of deaths in the hands of security forces be fully investigated, that people be held to account. He urges the police and the authorities and security forces in Kenya to exercise restraint and for the demonstrators to act peacefully. Hapo. The International Human Rights in the United Nations, from the headquarters of the United Nations, is denouncing and recommending what is taking place in Kenya in general. Give us some of the ending details. Serikali yetu ya Kenya ndio huwa inasema kwamba wao wanafuata sheria. How? Lakini hiyo sheria sioni wakiifuata. Sheria kivipi? Ambayo waliweza kuwapa namna gani? Waliweza kuingia mamlakani kwamba wataifuata, because President Ruto aliweza kunyoosha Biblia. Mbona wana piga marifuku, yani ideas za wajenzi, na wataki kusikia na kuwasikiliza vile wajenzi wana demand, yani wanahitaji. Akanyoosha katiba na kusema kwamba Ruto nitaifuata na iwe nguzo ya uongozi wangu.
ameweza kuweka Biblia kando, kando, ameweka katiba kando, kando. Sasa hivi serikali yake inafanya unyama kuelekea kwa Wakenya. Anatumia mbinu zingine. President Ruto anafuata katiba. Hafati katiba hata afisa wake wa polisi. Kipindi ambapo Wakenya wanaandamana kwa amani, maafisa wa polisi wanatumia risasi. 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 Torojo. Risasi. Kwenye waandamanaji. Tumia tear gas ambayo ni ya kemikali. Mbona maafisa wake wa polisi wanatumia maji ambayo yametiwa kemikali ya kuwasha? Sumu. Kumaanisha ameweza kuiweka katiba kando. Asante sana, tumeshashukuru. Zaidi ya hayo tutakuuliza baadaye. Asante sana kutoka hapo sehemu za Kenya, Nairobi.